تتم الصالحات مجيب الدعوات رفيع الدرجات وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات رافع السماوات ومنزل الآيات إلهنا وخالقنا ورازقنا وليس لنا رب سواك اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه أحسن كتبك نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان محروس من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد اللهم اجعلنا ممن يحلل حلاله ويحرم حرامه ويعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابهه ويتلوه حق تلاوته على الوجه الذي يرضيك عنا اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا ذا الجلال والإكرام اللهم اجعلنا ممن اتبع القرآن فقاده إلى رضوانك والجنة ولا تجعلنا ممن اتبعه القرآن فزج في قفاه إلى النار اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل وادفع به عنا النقم وأسبغ علينا به النعم واجعلنا به عند الجزاء من الفائزين وعند النعماء من الشاكرين وعند البلاء من الصابرين ولا تجعلنا ممن استهوته الشياطين فشغلته بالدنيا عن الدين فأصبح من النادمين وفي الآخرة من الخاسرين اللهم اجعل القرآن لقلوبنا ضياء ولأسقامنا دواء ولأبصارنا جلاء ولذنوبنا ممحصا وعن النار مخلصا
مخلصا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار يا ذا الجلال والإكرام اللهم اجعل ختمتنا هذه ختمة طيبة خالصة مقبولة مباركة على من قرأها وسمعها وأمن على دعائها اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى أنت الملك لا شريك لك والفرد لا ند لك كل شيء هالك إلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Wananyasi Mesilam, Jihundao Harumai Malahu Matukufihan, Jihundao Harumai Ardi Amyezi Subhanahu wa Ta'ala. Aina Malam Jihundao, Khair, Nabaraka, Na Amani, Na Usalama, Na Zimre. Gasi Haruma, Omkonsiwa Kuhi Majalisi Ilmi wa Dhikri, Awashirizana, Azil Amyezi Subhanahu wa Ta'ala, Yari Amrisha, Rishirizani. Washirizana, Yuna Faidanku Harumanuka wa Amin Amyezi Subhanahu wa Ta'ala. Inoshereziziwa tukaka tujua ujuo, shee, eroho yonasahau nyinji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ari amrisha arama Qur'an leke jumo sherezana baho sherezana zona faida ku haruma rukawa amini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam harabe ukaya na mfanye winchi wa uvumbua huhufa baho uvumbua huhufa yohenjeze iman uvumbua huhufa yonje za mru ya iman sibahi mru uka haruma inziya ya sivuzi sibahi mru kana jitihadi ya abudi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isopia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haramia bahi mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam haramia wanama mesilamu lidungao inokatiana narisiwe namna imijarengwa ni malaho ni mabavu huu alikaungu lemao haruma uleme mkamil Makatiano ifa ujabili wasiuda harumu ya maswa ya komor Ngerengao mrengu ikao mnyezi mguwae Mnyezi mnarijandie rike mungu mwadu kao zidu warumbao Nazukubali wao mnyezi mgajandie zibara kaza mkwansi unu Mnyezi mgajandie inshallah wade unu ruha harumu ya maswa komor Shabahashinu mnyezi mnarijandie Harabana mina hini ulo mwadu lapita mnyezi mgambo unu Na haina mdu kao ngarumu wa shida nziro mnyezi mgamtoo kama mkushie yakane izi chida zahe zike hawa inshallah ta rabba nami garibi hao muna tanga wananyasi kao wafiwa wanadzahao wafiwa wananyao wanzani wao wananyasi kao ranza wari lunga harumu mkonsivunu kao garibu muna tanga harumu wao hasotan ni wananyasi mtukufu kawiru lunga nguri jimala lingua lingua nao daiman kwa mjenae nusikitifu alonuo nuafatiwa mjidia Naranisao letanga wa mjanae, Mwenyezi Mungu nambia subira, raya rimdumshe, Mwenyezi Mungu ya muhaulie, ya mbulie, khair na baraka, baada wa msiba wa nisipia, asha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya mfungule za khair, ya mbe wana wenji, ya mbe na tabia njema, ya mbe na maisha, ya mbe na wana ikao, kawa ungu na jaru, shukwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wana takana faida, takana tabia njema, oju kama ya sitamu anza ya Rabbana mina, nime sitamu nisipia anza ya Rabbana nami. Wananyasi mridungao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambia haruma aya zinji ya Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim waja'at sakratul maut bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambia ukaya mauti ingejurjilia wanama maislamu haina mzima dasi usibuzi umlau duniani Wallahi mauti ngejumhimilia haina mzima dasi. Ima humhimilia ngejumhimilia. Wakati kao mwanadamu ya imani yae nazili kawa kaufanya hunduniani. Na wala mwendo wakanuo. Nazila tuwa bianchi makanizo.
iyende namna e mauti jumjilia ikaka kamdu mwema e mauti nge jumjilia hausowema ikaka kamdu mwi e mauti nge jumjilia hawi Mwenyezi Mungu na kuonesha vitike Mungu na mambo kao e mauti nge jumjilia hauziro zimu narjaliye rike Mungu na mambo kao e mauti nge jumjilia hawangu insha Allah taala ya rabbal alamin aronisa usikwa juzi hena mne mauti jojilia mwanadamu nike mauti ujilia anga kujuparania na ulevi kujuparania na roso kujuparania na taabu baada yabo ekani mzima dasi mjilia yabo najueke kiyama isa mhimilia baada yabo wajokoba kiduniani wajuduhe da hamzima hamzima na mabea hamabea na babafu hamabafu zo kartusu filo ankarzo nao baada yabo ngejuja makati sena kwa katika maimi sena Mbada kumenge jovu ziba ni Israfil. Bada yabu haina mahenu nza muo gejula wa duniani. Bada yabu rivi fesu nsipia ejubakisha Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Kullu man alaiha fan. Wayabu kwa wajhu rabbika dhul jalal wal ikram. Ejubakisha demjizi mwenza mvu mzima. Kao diyarumba kao katina mwandu katina Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Bada yabu. Ekare sare roma la niho ine joko wona ngujona ziatuma ene atende za khair ngujona mara niho ene atende za shar ngujovuna shar mara niho wa na'ud billahi min dhalik baada ya wo jeri vuzwa tena bila kuome tena ari meye wa hamwesha baada chance jambeu ari roho haramwesha baada chance ejo ndeya haya mwesha baada chance mtu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Bada yabu gabjoji hunda harma ardu al-mahshar. Yani gabjoji hunda harma e ardu kao, ardu kabaithiwa, ardu hunda mga ardu yo, malika ngardu kao zisiwa haina mzimadasi. Gabjo kao fanya mahamengu bina yao. Bada yabu watina kamdarongo ziwa, watina kanjibia. Na shigigi chukumbani yabu, haina mru lezahai. Haina mru lezahai wakati huo. Bada yabu hawinji na rumi mizi mgaru khafish insha Allah ta'ala harumu banya haizo nga si haruma e dezimu etap enda hibi kwezi da mwanadamu ya sala wa duniani baada yao ya wasuli wa haruma hula dahu la mando la heki ya malaha yani dezimu etap ikawo ya ambaho albarzakh yani ya komunikasyo ya haina duniani zimalizahe, nezemvuzahe, nezemutupia ngazi tizani hao nae, yeye ngurejei harumazi kao, hakawzishindezae mwanazione. Nguyenshu mabani yao kao, kanaka hunda komunikasyo tena, ya ureje duniani, ya jiafanya njima tena, au ya jiafanya mbi tena, zidapata mwanazi mwanreiko. Yani kasa usuli yao, gubakisho yao, hata wakati nini, hata wakati kao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujuko ribaithi. Ya ujuondo, ya ujuo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya harumwe e barzakhiyo nga warumuhinri. E barzakhiyo wallahi nga waadhabu nziru ziparani hawa wakaburaniyo. Nga wu na majangwa ya humra jahannama parumaraniyo. Nga wu na tuabna zinu za peuzu maraniyo. Eke mrumwe ma. Aina mru ujuhula. Ujuhula isho ya pata. Ujuhula isho ya tendeza maraniyo. Yesu Subhanahu wa Ta'ala mbiya. Eka wanruwai. Wanruwema, wanruwaina wema, wajuu karma kheri, wajuu karma shari. Eke mrumu ingu juu karma adhabu iyo, ata ije uhunde, eke mrumu ema juu karma kheri na baraka iyo hukabure ni hansibia. Jana aruonesa, haruma, ya nituku fikawa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala namia, sibahe malaika wajuu kwa hame na mnainu, yani malakul mauti, wajuu kwa hame na mnainu. Indawe, boro honjema ya tulilia ya kawajuma abuda Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala roha utukufa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala roha ba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala gera binawe yani angalau utukufa mandu wa mdika wa abuda Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala yeba humalandiranda waiho si wanadamu renshi wa haruma sheba adashasi ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala Yeri kadimisha nungu hindi. Ritendeza nungu hindi hure ndao.
eze mfuzatu ngara zirumi yao enamna mnyezu subhanahu wa ta'ala yari amdesha eze akili zatu ngara fikiriu arumeza nza mdadi zinza khairi yorjo kaenda ye mali yatu ritumahu duniani ye babo jokawa ira irumi ya ye kweli ngara irumi yao ndo badara ituma hawema ngara irumi yao ndo inge jokawa uriwanilia harumwe dizemi etapu harumwe omchili wabili hau kina karuwanilia hau nge joka hanta bufungwasi masuala menji haina mzimadasi ujuziso haina mrikao haamini mnyezi mgu subhanahu wa ta'ala na haina mrikao hajua mnyezi mgu na mtume Muhammad sallallahu sallama ya kiliyahe irambu ushiha ya dini ya kisilamu Nyezenje mazahu silamu, haramu wakao ni malekao ngaribirao, na singa joka na malekao, lojoka uyenshi. Iba wanawahaho, wawazaya, wabadunia, mnyezi mga ujandia, wajaduniani, hasiba abundawe, umanadamu. Iba huwalele, huwahansi tumojema, ekahu wasuila harumwe dozemi etapu, nga hukaburi ni alamwe albarzakh, wajoka hundafaida harumu wanawahu, au mwajo kwa kambuda, ikemro, ikeathabu, waduho veshea, eze kulizo harma, ukabuni ulio. Au mwajo kwa wanawanza rehma na amani. Eba hulelendro, eba hufikiri maudia, au hufikiri ya dunia, ijoka hubalia, ihu ngamize, bada yapo mwajo kwa hiransi, ikao, kawa walitende ya wakama tajiri haranasi, walitende ya wakana akili aranasi, walitende ya wakana mvu aranasi, watakabari, watibinai, wafanya haina zufanya, zasulati muzifanyishie, wamusu wawo pia, ngo haruma, ipartiabilinu albarzakh, wawo yawo, wawo juma wana athabu, wakaburini waliyo. Thithibiti isha hamwe Qur'ani, wasokaya, Firauna, Nuhandu hae nguwaona wa athabu haruma ukaburini haruma mbala waenshi u. Balafuma uduza kiyama nguwajuka u vuriziwa tena haruma umdu wa jahannama uwa tena unduwa vuriziwa ya uwa tena wavisiwa wazilishiwa athabu tena juma ila athabu kao wa iwenao ukaburini. Ie mwanama wa kisilami kao wa amini mnyezi msubahana wa taala. Wafikiri mbabi haruma ezenongwe hizo hawa bukuru mnyezi msubahana wa ta'ala. Hawa ishe ila babi. Ikao, maudu za kiyama, wajuka uone mazalimu, wajuka uone mafasiki, wajuka uone makafiri, wajuka uone uwaasu mnyezi msubahana wa ta'ala. Wanti pia wajuka hukumlwa, baada yabu wajuka njemdoni, njemdoni, baada yabu wajuka uone wa umla jahannama na wajuka uvua, uone wajuka wakaduni na kuwaasu mnyezi mwa tujana tauba, wakufuru mnyezi mwa ninai, walambi wani wajuka uone, subhanallah. Wakati kangu ujoka ujiso bu mwanadamu. Ujoka amba halaka anni malia. Ujoka amba mwanadamu halaka anni sultania. Ufa ume nakanua unangamiza. Yema linakanua inipotele zizia. Shaka wazima majitu ya wakatu kasata faida. Ya laitani itakhatu fulana khalila. Masiki ningeti renge fulani hakadumanzani. Yani, masiki ningeti renge mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakadumanzani wahangu. Masiki ningei Qur'ani al-Karim, al-Qur'ani al-Karim, ikadu manza ni wahangu na kadunga na masiki ningei suna mtu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ya kanzi na kadunga. Bale wonja juhundi haramu umra jahanna maun, bale wonja juhundi haramu za tabu zinu, bale wonja juhundi haramu ronga mande zinu. Yani, ronga mande zi wanama islam, narjoka wanadamu wajoka urungu wa mnyezi mungu na kipane shari, arasi rizamba o ranyimdudunga o ranyimzishi yao, rajuka zishia rotu zishia huna zishia wala rajina nyezi na lepene shari lisike mugonu wadu kama wajoka uhambe hena mnain ufome wahangu doa tuengeza doa nangamiza ye malina kaniyo diya nangamiza uwa nanakanao doa tuengeza mdo helin zila faida nti tiza dunia niza tuengeza mdo helin manda yao ujito tena wanama wakisilamu shawo katoka watsema jisu wakati ujukawo mazalimu wao raha uja wanayu wajitusaiko
Shawa kata njoka nisoji shabwa katika we mauti nge njoka wajilia. Wajuka wona. Imadhwalimu wajuka wona. Waluharma eroho werengwa ndo kata njoka ujihis. Wakatika wajuka wone malaika. Wabali ya zesuranziro. Yani suranzidu. Na mafu ya shuma. E namna wajuka uja wakobu eroho ya hao. Wondo wakati wajuka wona. Wondo wakati wajuka wakobu leze. Wondo wakati wajuka wona zile watendezi nsipia. Bengo wajuka ba. Wakati ndabasa. Wakati ndabasa. Wakati ndabasa. Okaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana unje za dakika wala kana unje za dakika kana unje za seconds wala kana unje za seconds kana unje za tiers wala kana unje za tiers iko wakati wa ujula duniani ujula duniani bayo wakati tuko vubu le roho bukafiri budhalim bufasik kakuje na tauba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wondo wakati tuko uone ma wandu wao Mwenyezi Mungu nari rehema ya hiyo ninji Mwenyezi Mungu rejea insha Allah Ta'ala rabbal alamin rekem ngono kao kwa jo karma khair. Gabonde kao kawa farche dunia ngwa jukwa ramadha bunziro. Mizim subhanahu wa ta'ala nguna biya mkur'an. Sanu athibuhu marratain. Thumma yuradduna ila athabin athib. Ngwa jua athibu ula kadumbili. Bada ya wotsena. Wadisna wajewa rejiha ramadha bujuka nziro. Ngwa jua athibu ula huo kaburi ini gandani. Bada ya wotsena yuhu wajuka wenda tsena. Yukariba ithiwa. Bada ya wot hukumla tsena. Wajewa da maadha bunziro. Arareja hukumla. Shahina mnurwe madhambi yahe. Ujoka ujoka uonesa ye uziro eke madhambi hanga omenja wa shirima gunguno ujoka manuahi mawabo ujoka bahari ejifiri yao ngejuti tse mata kiasi ni madhambi yao ya wa shirima gunguno ke kujuenda eke madhambi yao nga omenja ujoka natawaswila haruma ukuvuju yani lejifiri yao ngejuti tse mwa wehele juwa ni maasu yao uluna yao ya lewe kuvuju na henda gaba unika unga ujoka uluwa fia. Yani madhambalu na yunga juko shili atele yezitwa yani jifiri ya data ijai mwanadamu nga haruma mtapalo ya wura akaraja juje wa wanawa sida mazafu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iho ndi hore ndao koja mbo kaburini wakaburini gazali sawa wakaburini yekwe li athabu wakaburini yekwe li mizimu subhana wa tharabia wajustahik wastahik hakikan Firauna iwastahiki ya adhabu mizimu subhanahu wa ta'ala. Na unga joka harumu adhabu nziro. Zabari hini Firauna joka harumu adhabu nziro. Na buka Firauna kaja amini mizimu. Firauna haka kontra mtume Musa. Uwa Harun. Firauna haka kontra hudzima wa mizimu. Firauna haka dhalimu haka tuaku utakajau. Kaja amini awe nimbrikao. Ngarumu mundu uu ngarumu shumaniyo. Angu joka adinani. Illa man rahmallah. Baduka mizimu wa rahimu. Wajujana tauba watubia mizimu subhanahu wa ta'ala. Bada yabo. Wajihunda haramaye nziya sibuzi. Wahufa wafarki dunia. Wajulika wafumunja mizimu subhanahu wa ta'ala. Bae wandukawu wabuda mizimu subhanahu wa ta'ala. Mizimu jokawu ni kama kazi mema. Ya ayuhadna. Mizimu jokawu ambia haramaye. Ayantukufu hewu nafsi mutmainna. Ibu nafsi kawu. Itulilia irji'i ila rabbika radhiyata mardhiya. Rejiwa mizimu subhanahu wa ta'ala. Ba mizimu ngiradhinawe. Mizimu wa ukubali. Mizimu wa uvalide. Mizimu wa au yani miezi mkasa kukubali mwanama miezi ngakubali mwanadamu yani hizo kufanya pia hunduniani alhamdulillah umuwao samizi mngeradhi nguo miezi mvua au sau halisha mbebo miezi mvua hasau la au halalisha likaburi la miezi mvua sana pia irji'i ila rabbika radiyatan mardiya rejea miezi subhanahu wa ta'ala haamanu salama miezi mvua ajibani miezi ngakubali miezi mngeradhi nawe ngalemrikao ungeondeze radhi za uzae namna kukaya ungeondeze radhi za manzano namna kukaya ungeondeze radhi za mrumishi wao namna kukaya ungeondeze radhi za mrumishi wao namna kukaya ungeondeze radhi mwanao ndeze radhi za mzazi haulewe mwana huraniano namna kujibiwa kujamba mizi jalla wa izza kaongera radhi na mwanadamu nizimburambia namna hiyo armaze ayantukufu zinso masudi ghafir annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Yani wamru wa jahannama ngojuu wabisa ngojuu tula wamru uu ngojuu wajili ya wamru uu yani yemisana ni masifu yani imatasi ni masifu yanda wadu ngeandisaho kaburini ngeandisaho kwa mandamu ya liyo reka ziwa, reka anji ya mru reka tondola reka katina hata athari ya athabu nge mjili yao ratasi na masifu nisi mdaramia anaro yoraguna alaiha huduwa nwashia. Wa yawma taqumu saa. Juwa wa deuxième étape kakati nyangu wanama. Sima silamu zoko eli. Sima mu'mini na zoko eli. Shamanda mukosa.
Shewa kaira harmozi umbe, kaira harmozi umbe liyakosa. Ya janaswama wa mnyezi subhanahu wa ta'ala. Ewa kaira harmozi umbe nembrikao hataalia mnyezi mga hashileze mipaka. Mnyezi mga ihansi, hashileze mizuri mnyezi mga zirenga. Ni mtu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya haba harejei. Habo mnyezi mga utijato baba hujubo mnyezi subhanahu wa ta'ala. Eka uja wakati uwa kunaka mungu mwanu ruwanu. Mnyezi mga ya kubali tauba, mnyezi mga ya kubali tauba harumu wa mawanti pia. Wala mnyezi subhanahu wa ta'ala harambia la takunatu min rahmatillah. Nsisani yetoma, mdati nsani yetoma, osuma mnyezi mungu. Utabika wanubaha mnyezi mkana nukufirlia, utabika wanubaha njoka ufamwenza inu. Jini ketoma waka mnyezi mkana nukufirlia na wawo duingenzi ya nizatungeza ata mnyezi mkufirlia. Inna Allah ya kufiru dhunuba jamia. Mnyezi mkana nukufirlia madhangu nzipuya. Ya boja na tauba, rahu jarumiziwa. Na njina tauba, rahu japaro. Wafula na jina tauba, rahu jarumiziwa. So tipia na jina tauba. Usuma mnyezi mkana subhana wa ta'ala, rahu japaro. Bekari parwa kabasi jo haraya ne kar na wo jo kabango haraya no kuno jo haraya kutonza wende ngo tapalo hunu ngo boso hunu adruat hu boso hunu gosh emindunge inge nge disa nge tapalao emihono nge tapalao yani mauti sai hujilange horengao yau maltafat sak bisak wakati jo kawo na manada mweze kundenga zenda hunu weze kundenga zenda hunu tapala hunu uparse namne ise wo sulivanu wangalie namna wo tsaya wenda hunu nino tsaya hunu kuleri badili hapia namna yani mro shaleri hene malanzi ngare ngara ngachao wakati jo kama ngojina tauba la wakati tauba kisa tafaida agale namnizi mgarambia wa annaru yoraduna alaiha huduwa uashia yani wanukao waho wajuka humazamoni wajuka makaburini womro wa jahannam adhabu mwezi subhanahu wa ta'ala ngejowa jilia iwa isaik ihansi wange walindao unaonga jowa visa matasini masi ya wakati pia ngojungo tungwa ujuma chovisi wango ujuma tore rana ingwa ujuma tuna adhabu hezla wapatiwa hezla wapata hezla watendeza hindi wa yauma taqumu saatu Allah na wajuanzi bulawata ni wakati ya kiyama ijo uhima. Wanehena mwanadamu ya hafariki dunia wale kiyama isa ya lisa wakati ula. Shao, ekaungo kaburi ni ngochuka uyensha harimwe athabiyo. Hata israfili ya fuzie le juju la mwando. Wanadamu zume pia zangamie, zume pia zife. Bada ya wari fanye maha ya watena hukaburi ni watena. Wanruu wajukone athabiyo. Athabiyo tujuru nge tongo henda ya ila marrahmallah. Nyezimu ni maghfira. Shau wala wakufuru mnyezi mungu, wala wakadumawa su mnyezi mungu, wakadumawa tauba watu. Hende mana katha buka sinyangu, hende mana kamdruu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hamba kana mumbele wananyanyi mamu'minina, mamu'minina wanrowi, wanruwashi, na mamuslimina, walmuslimati. Waliyoho kuhu, walonamu wanu waliyoho kaburini. Beze duwa zahanyu, zohu wabangu wa imadhambi, zohu wabangu wa zenutupia. Yoni mwonema, mwonema nema ya husilamu, do mdruwamele wananyadua. Uwalona muwa, nuwafariki dunia. Asikenga mwa islami kawa wabala midzo midziro. Ya masu, dumala ni hula. Edu wazahat, dizilo majizo wazimi yao. Omra jahna. Narike juma mbula mjizimu, uhobaha mjizimu, mjizimu wa wafirli. Mwanada mweshe na mnainu. Wayawu matakumu saa ate usiku usiku kawa. Yekia majohi makajato sa sena. Sha mjizimu buka. Ekikia mayhimi sena. Udukulu ala firauna ashadda l'adhab. Tia Firauna wajoko mfirauna wajoka mnyezi mungu wajoka mnyezi mungu uomra jahanna wajoka mreshiwa ne malaika wenza mvu wenza jau e grupu ya Firauna ne kabila ya Firauna wa ma Firauna ne jamanda wale stabia mandizo to amini mnyezi mungu alomba maasu pia natilo harumu mro wa jahanna mauti bahiri ashadda yani adhabu ikao ngiwe jo peze ngejo kana uziro waza kweli ashadda al'adhab adhabu ikao ketusikwa mungu tukaunti pia adhabu nziro yani huna mwe ayo mwando inasakaya annari yoraduna alaiha huduwan wa ashia yani ihudo kaburi ni ngwa jumatuni suwa ranzuwa hafa ngwa jumatuni su adhabu wota sini masi ujumatuna adhabu abo mjoke tapuye ketin ziro
Nga mwonehe namna wanadamu wainga nao. Nga mwonehe namna wanadamu wafedhela hina nao. Nga mwonehe namna wanadamu wakali yao walizinyama za wanadamu. Nga mwonehe namna wanadamu watogora na hitu. Nga mwonehe namna wanadamu watu adilifu. Nga mwonehe namna wanadamu sunipia. Shamyezi msubuhana wa ataba kafadhakiru fa inna dhikra tamfalmu. Na mweshele zane bala ala. Huenda nga mjuka juka. Yona faidan kuharuma. Na mweshele zane ba mweshele zane. Yona faidan kuwa mnyezi msubuhana wa harumanu hili. Harumanu kawa amini mnyezi na mweshele zane. Bao mwishelezano yona faidanku harumandu kawa amini mnyezi mungu ili reje wa mnyezi mungu subhanahu wa ta. Kabati ato lenyo ngu kati mzi mabati mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lunga mwenawe namna mdafunye matusowe ya hewe maili na mneni ya kazima nyakaro wa magamise. Kato za juka zorisa, zuka zirisa jano. Gojona mwanadamu namna kanta soko kufuru mnyezi mungu taasima siu. Hauvenu hae na mnainu. Wa subhanallah. Gojona damu kaya wakansi nzibu tasata jonde masihu jumaso lariba. Unauvaya na unpia. Ndunga mandizu. Shah. Nyezi msubuhana wa ta'ala hujialia kawewe. Nga una iman. Nyezi mwajiala kawupara le shahada. Nyezi mwajiala kawisilam. Nyezi mwajialia kaya. Nyidu umma watsungulu wa mbazabari nidi. Nyini muhara za nambi. Mu amdashana na njema. Izwe ndi mana ratsungulu wa rumwezi ni umma zansipia. Izo ngezu na faida mkuu. Aka hizo lezisongezao leo mdu hajikomea, leo mdu hamaruha, aishila leo, kaza kwa nifuna, ngami harumwe kurupinu, na ndrejei ntujoka mungu wa nimu wa mdu wajokawo niswa mdu wa jahannama, uvotasini masi hukaburini. Miezi mna kwenye shara, inshallah. Miezi mna kwenye shara, inshallah. Miezi mungu nari? Narinike bahati, ya rinikele kalimati thabiti, inshallah, ta'ala, rabbal amin. Zopi ya aya amandi izo ziro nisa wanama mislamu kaya umalakoti nyamu. Yanferi kati nyamu. Yanferi kati nyamu na singa ridhara uu. Garidhara uu hakika. Ukaburini huko timzaha. Hema nadamu isheleya mnyezi mungu subhana wa ta'ala. Ure mnyezi mungu. Narashele mnyezi mungu. Bahi, mwanadamu henamna aluha mwele kaburi endao. Mwanadamu henamna aluha mwele kaburi lahe. Ya juka uyesha kukaburini. Bahi, aruthi hamadi namna randisa aruma zena swaha azuni sawo. Ya kaburi henamna lirongo wawo. Hawa mbili aruthi henamna lirongo wawo. Arandisa aruonesa haruma nrongo kume. Juzi ya uonesa namna le kaburi. Hemu aruthi lirongo wawo. He mwanadamu he. Bada ya mwambi yokaya. Le kaburi lijokambia mwanadamu ukaya mimi miongoni mwa imajojo imajoma ya homu wa jahannama mwele kaburi ni mwanadamu kangu wansu mwezi mungu famweme wansu yao famweze dhulma hizo famweze mungkarizo bahi mimi aruwi mimi kaburi mimi miongoni mwa mungoni mahiri mungoni mwe maforo mungoni mwe zefuru za homu wa jahannam. Wanaudhu billahi min thalik. Eka huwa asu mnyezi mungu. Eka huwa asu mnyezi mungu jana tauba. Mnyezi mkubale tauba. Sheka hufu watinako jana tauba. Mweza rungo hizo. Ule kaburinga rungo zao haina mzimada sena usiku. Ya ardhiri rwari ya onge rungo zao haina mzimada sena usiku. Eka anga ujuma uto ya mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Na udunga mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yango toye mnyezi mungu namnaje. Ngo toye mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Ya handani. Ngo swali. Bada kwa islamu parle shahada. Ngo joneze. Ngo zonsanu za farulwe. Bada yabo tena ngu husalimisha. Umu waho kutudhuru. Umu hono waho kutudhuru mri silamu. Walo ulime waho kutudhuru mana nyue silamu. Bada yabo huende na urenda zema. Bada yabo huende na utoye mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Kama mnyezi mungu utile haram. Utile riba. Utile dhulma. Utishahidie ushuhudi wa ndrabo utike mungu ni mwanri kao matarku swala utike mungu ni mwanri kao uoji wa nabi utike mungu ni mwanri kao uoyenga mtume utike mungu ni mwanri kao na haina rongo ikawe sharia shakisilamu shiharaze rongo izo tika mizo hauri tike bafu ni mizo hauri tizi aidi
Alhamdulillah rabbil alamin huzitawa zilongoje. Eka huzitawa abu temyezi msubahana wata. Eka mwenye nafanya rungonje mahaina rungonje meka mnyezi mwa huu amrishazu mungu ni mwuzi de farovi na ustahe Qur'an. Nesu na mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ujibaliyan ruharimwezi ya akili ne roho nezi mungu. Na ujibaliyan ruharimwe uwana na ujibaliyan ruharimwe fami na ujibaliyan ruhumiji na ujibaliyan ruho hasibabu ya ndobi hasibabu ya mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Ikaungu harumweza nungu hizo, wazifanyo pia za nungu hizo, asibabu ya mnyezi mungu jala wa iza, mahele ardi nge hurungu zao mabu kahindi, mimi arugi, mimi kaburi, arawatan min riyadhi aljanna, in ata'ata. Mimi mungu nima, yezanza. Mimi mungu nima, yeziwanza. Mimi mungu nima, yezi arugi. Mimi mungu nima zijarde. Mimi mungu nima emalaho ya hembeo ya mnyezi msubahana wa tala hunu kahuja mwana. Eka huja. Eka uka ujuma. Ustahi mnyezi mungu. Na ustahi mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahi mimi. Sina uka mungu nima foro. Nga mjoka. Mungu nima ziwanza. Za hembeo ya mnyezi mungu subahana wa tala. Mnyezi mungu narijaini insha Allahu ta'ala. Haso nsipia rike mungu nima onrikao. Wajuka rmezanza mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Bada yao. I ardi tenanga rongo zao. Inu ardi rirwari yao. Ritakabariu. Rirwari yao juma uansu mnyezi mungu. Rirwari yao juma utharawulana. Rirwari yao juma ushayu. Na kiyumi ni sharasa mnyezi mungu. Na jamani hizo ni hamani hizo za kichafu. Ni hamani hizo za kidhulma. Ni hamani hizo ni ardhiriruari yao. Hari yao. Wani sajao jifakhari. Kajuma mikabati. Wani sajao. Na nrongo hamani hizo na dhulma zinja harani hizo. Kamba dhulma. Dehaina nuka mnyezu katilati hizo. Ya ardhingi ya nrongo zao mini zambaru wa nani. Nge mrongo zao ni njini mrongo zao. Nge mrongo zao ni mridungao. Noto ridunga. Nge mrongo zao na usiku. Ngerongo zao aruma, ngerongo zao nazioni, ngerongo zao maulama, ngerongo zao makufundi, ngerongo zao wadunga yao, ngerongo zao waloha mweze ndo latena. Watute kelaze amana za wandu hena mnaladhimu ngerongo zao nukawo. Ngwaomi yao wadhulumu ze haki za heze ndola, wadhulumu ze haki za mdumshe, wadhulumu ze haki za mwana, haungu wadhulumu ze haki za mdumme, haungu wadhulumu ze haki za hundu huze, haungu wadhulumu ze haki za heza wandu. Ayi nrongo tukonti pia mnyezi mungu subhana wa tala ujaliyazo ukarma kheru utuai mnyezi mungu utithulu utifanyi dhulme nafsamu yaho utithulumu yaho utithulumu mhunu mume waho utithulumu mhunu mshe waho utithulumu yenzi ya wadunga ni mananyu utithulumu njao utithulumu njao. Yani ze nrongo zo pia yani ardi nge hurongo zao ka ekeza nrongo zo uzikubali kazo mnyezi mungu awarazazo kutuzirenda abote mnyezi mungu subhana wa tala. Nga uhulenizo abote mnyezi mungu. Hauka nizo kwa uzirenda hujana istighfara mnyezi mungu subhana wa tala. Hujito harumeza nungo hizo mnyezi mungu subhana wa tala. Ghufirlia mnyezi mungu uswami. Mnyezi mungu hamba kangu jo ghufirlia haina mwanadamu. Toka ntipia ya juhale manza kwa mnyezi mungu hasibuzi. Hamba bo mnyezi mungu ni ghufirlia. Hamba beishi hufanya masu yikao yashilie arungi. Hata shileshi toshawe ya hea mungu wa dunia. Ika wale manza haza kweli yama ya Rabbi. Ni ghufirli ya mnyezi mungu. Tiku ansu. Sinu pia mnyezi mungu uju ghufirli ya. Ima ansu. Sinu pia mbeka ya. Nga mwanabu malaika wahangu. Lada mduma wahangu. Hani ya ansu. Ya hafanya jau. Hafanya jau. Shaju wakaka wati mnyezi mungu kasidami. Harejebu wangu ujoba ni mswami na mga mshudio. Harumanyu malaika ka. Timu ghufirli ya. Timu swami. Timu mangula madhambi ya. Nafanyi hai na juu kanda wafanyi. Allah. Allahu akbar. Zopi ya mnyezi mungu nguri teshwe rehma ni rehma mnyezi mungu subahana wa ta'ala. Ilele kaburi tili tsinguli ya mekami mungu ni mwae. Mafura mlo janna maashelea. Hababi rasul. Msafara kuti mungu. Nga mwana uhena mnezi mauti ziza haja zilenga uwa nadamu. Leo nga mwana uhena hula kamili ngalirikiu. Leo siswa kumori katinu rasufiwa. Ikari rejamu ze azitarekha harumu wa rizahu mandoni. Na mwishele yejo harumu Nairobi harumu Dar es Salaam wakati libala haja. Laka uravaja roka kontipia. Wajabala bilitena harumu wabushini wakati wabushini masabena na wakonpa kontipia. Wafu wakomori wenji wantipia. Bada ya wolewe wajatena mungalia mweyemeni tena. Wakomori wenji wafariki dahu la kamili na tuangami wakati mzima. Izo pia la dhima ndaba fikiru kaya. Mimi silamu na nrejiwa mnyezi msubuhana wa tala. Ula msomo, ila mesaji, mnyezi mungu kawebeha. Bada wala otena, ngaruona uhe namna, ye korona yanji ya umijini, yanji ya mwemalaho, yanji ya rumwa, itendezi, mba ya kalija, lo tindele rengo wangu wa kheri.
Kamyezi mungu wapu wa jiburi la kwe malaika wangamize wandu. Wasa wa jana wa kufuru wangamiza. Ngabu mdutuwa imru mwabuda mnyezi mungu. Mezumbaka na mwadise uo. Na mwadise uo rangu. Na mwena wa henamna. Ekabali jaa lotu le rengu wandu wema. Tule shangaya. Bala kabali jaa lotu rengu wandu wema. Rangu. Gesa leo juu wandu wa iwa juu rengu wa wandiza. Mone wanruema wa amini Musa wangulemi hono hunu wangulemi nduwa wabisiwa utula mduwa njau. Homisizoni, Firauna daka ujaro wakathna wakathan, wajharengwa mrengwa ikawo wangamifu. Hakaroko misizoni. Bahi mnyezi mge, mnyezi mge rehma ya hae, waharumu umata mtu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, baka mwanadamu, mwana wa adamu, umata mtu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ikamni aswi, Mneshele mweshele akamwa usinganya mwezi mungu ya mumbani mrejewa juu mimi mamjukubali yani toba yani yakubalu tauba tani ibadi yaghfir liman yasha yaghfir law yanzao yaghfir adh-dhunuba jami'a yaghfir liman dhaba sibia illa man sharaka duna bali mrikao hamshiriki hamkufuru mwezi mungu subhanahu hamkufuru mwezi mungu subhanahu wa taala yimruwa kana mu hata farki dunia wasna kaja na tauba uoma rusakia ma uomba mdoni. Shia jena tauba bada ya wa amala amala nsualiha bada ya tubia ima shakaniyo hajilazimisha na ufanya amali njema na udungenzi ya njema imruo mezu subahana wa tala ili hindi za amali zila tena gazi ndawo zende za baye zila amali mbi ili hindi ya sujutabi kwa kabure ni haa hee bala ndawo ya sujutabi ha maudu tso kiyama wanguna kiyama ya sujutabi ha maudu harumwa wanguna kiyama ya njarumembe wa mnyezu subahana wa tala sati njarumu mbroja nama mnyezu subahana wa tala akikan irehma ya hii uranza khaswa ta ummatu wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam i ardhi ngirambia wena mnaini yabna Adam hebu mwanadamu hena mna watakabara harumweshi made chance ulojuma unias ulojuma utakabur ulojuma ufanya haina rohombi ulonie ulojuma uhikidifu ulojuma narongo nziru nziru mandi yabna Adam ana baitul wahsha mimi dile lahobi mimi dile lahobi ardhi ngirambia wo lahobi na mnaje lahimru kao ngaruma uchafu da mrikao ngaruma tahapuze swala da mrikao hal halal shay haram ile mrikao umuwahi ujaya uhikidi furuho mi mrikao katudunga za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam janizo kwasudunga mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam janizo shango kuminizo. Ngurongoziwa, ngurongozo si wanadamu kangaransu yu. Ngurongozo wanadamu rapta wenzia. Kwa bi yabna Adam, mimi dedaho bi. Mimi dedaho lau daho zima. Kuna kukana wananyu wakaburi ni unu. Gojo kawiyeshi haweche. Mimi dedaho lenza giza. Lenza udu. Yani hena usiku ngerongo zao sisi nashiu. Umbanu lalao, umbanu yeshiu, umbanu nsipia. Kabati rongo ntire avinge rongo zano saya bahi kabati mwanadamu apewu harimu wanadamu apewu ama mwanadamu tarku swala avinge mrongo zao shauo tarku swala uongo rongo ziwa marazinji harimu usiku eshaula yashila onga shimla pizao ntira adhi unle kane mvu uyenshi. Engeti ndabu kama mnyezi mungu haniruzikia, kami niruzikia hawa wawai kuja jwanila. Na minti radhibu nilao, mnyezi mungu na hangamize kutar kuswala. Mungali yao, yede nrongo ya mwadu manda majoka ujishiwa, yede nrongo ya mwadu hulindaho kaburini, aswala. Itar kuswala, katumbala utuswala hata, dole kango uswali na uransi. Yaba ningo swala mnyezi mungu. Bahieze mungu ya vaya wakangu veze mungu, weze mungu zuhumlaani. Mnyezi mungu hanumbia wanjeni rumisha rumao nuhuva unikesita rautende wazi. Ngoni vayo na ungu awasi mnyezi mungu. Ngoni vayo na ukutushuka mnyezi mungu. Ngoni vayo na ukutufanya jau ntirathi bo mwanadamu. Kuna uva za sasa ina bo mwanadamu. Gejuma utuombe la mdudu wambi. Utele urengele sutuwe janu ngotu hanyuanyi lesutu ngali hula pizao. Nesha hula gashu hula pizao. Harme tarku swala. Nguruho da holi da honga la bakaya nguruho uroho da uto urejei tena. Botar kuswala. Simbali mnyezi mungu njani hurumishi ya ulale da honi utikarimanrongo utikea. Ukamasitara ukamaja wewe nga muhulu ngolalo nga muhusitiri ngufanzi pia. Wewe ngo jumatuwa si mnyezi mungu subahana wa. Kutuanda uswali nguruho da honi unuwe deo kuna urejei tena.
Na mangale zomo ngo ni mwomo enje kango joka uwenishiho kabureni. Harume deuxième étape kawa mwanadamu kuna. Mwanadamu ngo joka uyesha harumu zero kapuja. Duwe ngenzi ya sivuza so mnyezi msubhana wata. Midodaho lagiza. Yani zembi uzifanya obo mwanadamu dunia ni watakabari haswa di kibere. Mduwa mnyezi kwa napuswa mnduwa na kibere. Ni malariba. Ni wapuzizo swala za mnyezi msubhana wata. Ni zeni fitna. Ni watuzi sitramwele kwa jine za lunga ni za lunga zonzi pia. Nono juma umanisa. Mungu numeza athabu nziro chuko kabureni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam adungani ni masohaba wahi batukufu. Radiyallahu anhum jamia. Haunu makaburi maili wanama maislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam mbaka masikini. Mwani makaburi yanu wanungu athibulu hao. Netu kwa athibulu hao amadha bima ziro. Ha. Na yoma ziro. Shaka nisika amadha bima ziro. Yoti maziro maziro. Shayoma ziro. Na yoma ziro. Neti maziro. Ha. Yenda mikwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ba wanruwanu mzima woi hakaudo fanya hazi hazakaniyo annamima umanisaji. Bismillah mashallah wa kumwa so kumore hazi yongyo nyinji. Siba heranzile woi rezo soso ija ya android neze iPhone za haja ne 3G ne 4G. Bismillah mashallah mnyezi mkari kanema ya utume akhla ya hatu mnyezi mkari kanema. Ya utume le kaburi la hatu mnyezi mkari kanema. Ya utume mbewo ya hatu. Sisi la batendezo, haswa tanswa komor. Rimenye haka ya zilanzia mnyezi mungu, yari buli yazo, iliri mwabudie, iliri kikaribu nae, sisi rorumia, haki nyume. Yani, leo hubuwa uluadunga darasa, uluasumia Kur'ani, leo ya udunga misomo minji ya kiduni ya ilio, madopisi, hamane kodi, hama, ama de kutwiri ama de zadunga yani ndongo njema zili harme erezo sosyo shawo tokanti kazi yao tunde ufenja waibishe wandu ude wandu ulapise wandu ufanye jau portajembi ufanye jau ikurana mnyezi mungu ngiyo harme kurungi harme portable zahadi tamtu mungu zangu heni darasa ngiyo pia ngezo shawo haraya bahi mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakawe ye mzima woi ya zakaniyo wanama mesilam wanzana mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallama haka jumu manisa. Kana yamshi bin namima. Haka jumu manisa. Na hiyo ni problem leni yuleo. Likaburinga rongo zao nusiku hama. Ana baitu dhulma. Mimi leledaho. Mimi leledaho kawo. Wanadamu. Juma shimada shantu. Mimi leledaho kawo. Dahu lenza hiza, dahu lenza upeu, dahu lenza mabibi, dahu lenza nyoha, dahu lenza jau, dahu lenza jau. Subhanallah. Halafu leo kama nao namna leo kabla kaheo, woma nao baraka mumrengezo, mumrengezo. Ikurani yaba. Ikawa mla la tufsidu fil ardu mtifisidishe, shemale chati, mtishimenye, mtishidabanye mabahiri, bal nahnu muslihun. Si wanru wema, si wanru rengezao, baraka mtu sajali, mamfanya, no. Kutuma fitina. Aba nga mbae haki. No. Kutuma haki. Ngwara mpotefu. Yeshe la mnyezi msubahana wa tala. Bede ze mwe. Premere tapu. Ngejo huisizi ya wewe uzambao. Ngejo huisizi ya yeye. Ngejo huisizi ya haina mzi msikojo uchi. Yeshe leho wendao. Bamtu baka uwala nguwa adhibu lwao. Nisi madhabi mahu. Na oma sohaba kwa uona kwa yao mungu nime madhabi mahu. Siba hama hadithi zimloji na baka ya la. Kana unja mbevo ni mrumani saji. Ito ni savana. Na ukalizi, bada ya waha asplote wa mzinga wae, au reme na mnainu wa musizoni, hata mbaza. Bala jao, ngangara jeza, kasucho urejeza. Mshiba mziro. Baizo mungu wa nimezi athabu zilinda umru kaburini. Mtume baka walangu wa athibulu, apashkia zekaniyo. Hakajuma hiri anamima. Hakajuma umanisa. Hakajuma ubata waru. Hakajuma umenya waru. Nena mnarenge zao mungu wa yesi na mnainu. Allah. Hambe wabili uo ya zakaniyo kajado jistirile kojo. Longa mwanao bismillah mashallah. Imba mu'minina wasumee fiqhi, wasumee uyasilamu, wasumee fiqhi leo ni wanroi badungo pia. Wasuna mrada zahi minzani na ndainu hanyawa nza. Rejida honi kana uyela kana uji. Ngwamwe metronga, harumwe tejevedi na ndainu unjia ushindwa lekojo le ushindiba nsipia kutu jangali eva nunje. Rejida honi kutu seza ngozila. Wazihosa wayela watu na jisila. Ndunga malizo. Ngawe hazini. Ngawe jawli. Mwishi. Haba kawola.
wakatakado ya kango ndo show ngodo ngale kojelae hatsuka ulija zahe na mnain hawa sali ndaha mwudu wa sangu wa bahao subhanallah ala hawla kutala billa ah. Na wazo mungu nmeza athabu ikawo manada ujuka ujuka nmungu nmeza athabu zoka burini mtumu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hambrisha saba bala kapuwa mtede bala mwizi mtede hara wala haya bala pakurila mtede mtumu ala nyisaba kiambila haka zenzima unaka zima ina bakala ala huenda rehma mnyezi msubhana wa taheru tubaila ngejo khafifisha ngejo khafifisha ya hindi kwezi ngejo khafifisha umra jana ngejo khafifisha athabu hili ngejo khafifisha ili mana wakako mwende wonga mwanao ngwa waleba konyonde ili ndiyo kele kuringa jofaja o hau ya athariba kisha mwende kaburi jokala kaburi tujirarilo hau tujokala natiwa na zipangaji ya wonga mwanao ya athaba kaburi mtumayo nesa kwa wanungu anthibuloho kaburini hasiba bu umanisa da fitna na mdika wakajia kwa zitile kwa juka mwoneka athabu yo mwoneka yosin ya wawu yendogo yosin ya wawu نزلنا ري نرحفاظ إن شاء الله نزلنا رحفاظ خانس رب العالمين نزلنا رجع ليه ركيم وقول من روا خير إن شاء الله تعالى ركيم وقول من ركاو وجوز تميز من سبحانه وتعالى خانس رب العالمين بقى مسافر كتير منكم حقيقة من مسافر كتير منكم نزلنا واه إن شاء الله نزلنا محفظين إن شاء الله حنو تسيبيا نزلنا محفظين نزلنا رحفاظ نزلنا رجالي إن شاء الله وركي مغل من ركاو وجوه إن شاء المراه إن شاء الله وكابورين أنت رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين Amin. Amin. E kaburi ya bena mnaini mujuka bahiri. Kaburi ngurongozo silo wa mwishima nishati. Lulo juma utakabarifu. Lulo juma ufanya nairu. Totoe mnyezi mwishu bahana wa ta'ala. Watoeo alhamdulillah rabbalamin. Nguna bena mnaini. Mimi dele dahu lausongefu. Astaghfirullah al-azim wa tubu ilik. Astaghfirullah al-azim wa tubu ilik. La haula mido dahu la usungefu wewe leo nga wa Faransa ngo na nyumba wa ngo na mna shambro mzima eshi tundagisho yabo emna firgo honge yabo omshana ngo yabo ele pangilo yabo ngana mrumena wana enam na usungefu enam na uliyo tujuo respire lof kodiba kunduliani nan na uliyo kunduliani enam na utujuo respire harimwa mnanyumba of kodzima ulove metre kare uhala ufanya tali hunu tasporpoze hunu jau na jau hawa jau wanda hunu itaneka nga jau hima newa wamsana usijusena nenu ufanya no katutu shango harimwa problem yani tujuru ngufanya hini ufanya mnafuko mzima na mnau shango ondombio utaifu kwa lasa joka ukane 3 PS 4 PS 5 PS ili ure mfia hunda hunu na hundu niani na mnafuko mzima na stadium mzima hena mnasonge hao na mnatabia be ardhi ngirambi yao wana mama islamu kaya mimi dodaho la usengefu ye mwanadamu kutume akhira yao kutume le kaburi lao le daho lao la joka rauwa la joka mungu ni mwezi anza la joka mwezi wanza la joka mwezi plasim ku ndaji zulo na rutuba usoma mwezi mungu Manada mutirenge rongo za dunia uzikaza borojua wallahi alazim. Uzuhangamiza na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukaye. We manada we. Namjire sabili namra jahannama. Asababu hindi. Namtosadaki haku. Ili mwezi mungu ya mtowe na haramu mra jahannama. No, imali ya hongi ajala haho. Ngosongodo njiliya, nanu njiliya, nanu njiliya. Ntu nikawe, ntu fanya jau, ntu fanya jau. Na wongo joka ivalingwa weirensi. Ikembuda hokaburini irithishi wanonrora jine kaoko na hoshelea irengwa inonwa vinyo irengwa ifanya danguru irengwa nyikwa ondwa upotevu irengwa ifanya nena uzupia na wala ukana yakini ukawala demdumisha ulando uwa na juka urithi kwa tshelea hata
eshelea esadaka ujoka itoa kangwe ito tena itoe hamyezi Mungu subhanahu wa ta'ala uwatikendongo harumeru ya kangwe itoa wemu mjua wemi kamjua ja we to hamyezi Mungu jalla jalal bas yele mana kamtroba kaya kangwe tosadaki tosaddak homu umewahao womshe wao tijue sifati kado mshe jao wotosaddak yemdo mshe wao atijue wotosaddak manzani atijue wotosaddakisha yani ngwa zifanyilio Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala waeche watikemduka unjo kozijua ah wala maudi sera tikaga mani hao umfanja wa umtibule tena ngatina maski ya mamba ya lambahi na rabi izopia ngonzo wewe utumele kaburi lao tosaddak Hema kalima mema utesuluhu yo sadaka. Uvumbwe mwana nyuhondo yo sadaka. Utese mwana nyuho yo sadaka. Utile ukura urate mwana nyofunanza yo sadaka. Urekebeshe mwana nyuhu ula mwana mwondo mwina mwamu yu umrekebeshe hama kalima umrekebeshe ha konsei umrekebeshe ha tamali umrekebeshe mvu yo sadaka. Usaidie utojishinda umfanye taratibu atake mndu ya jishinde balanda yo sadaka. Yani Harumu wa ruwa khairu wa shami wa nama maislamu. Ekango wa nama li baki ambili na daru. Behe mali yaho inji uiru miafisa bili la harumu wa nazio na sumi dini. Harumu wa yatima. Harumu wa misira maka. Zini lezo kwa nifaidisha honendao. Showa na hangu jomu kinishia wa kembuda. Abusanga mwononga wa swaliu. Shei jomu kushanife wanawoku kwa swali. Jomu kushanife wanawawo lele wanruwashe. Uwarosho wa sankade wadunge fikra mdu mshe uharuma utohu utaharuma wii koko anasheleya nga mzio nao wenja haruma atizelewa mdunia narama jafa nga mzio nao ya wale weka tosolo kaburi ni hula nani nlona mvu nlona mali nlona ankili nani hulele kaburi la hangu harine jafa namna jekwezi nani doe omra nani damwe heji nani hulele kaburi la hangu harine jafa namna jekwezi Omsirungo wa hao, ubehe eshina msanga, ubehe toni ya sima, ubehe zuma, utemilango, ulema jamvi, gotofi sabili labo, saka mnungu hujuo. Ili watu joparana uparu, armuizu haa. Basha talufanya haza, armuizu kama wabudumizi mwaku. Yabu wangu hulele kaburi labo, bejo mkishe zemali, zilao zirensi, zirengwa, mafuvu mafuvu, ni wanru, Wazimera mwana jina zidoka athabu fungu wawe, ure mambuda. Zinde zila mali kahu zinati duniani watoka utosodaki, wanaha wasawa habari ya mvinyo, bango wanzo kima tajiri. Wanaha wa mali inu wasawa rengo wafanyo fobia. Tumele kaburi la habu mzazi. Sungue mwana haho, ya mwana haho wa mza mwana mme umsomesedini nro, yani ya jomyezi msubahana wa tala, bama udukenda la mdomshe mwana jinangu za wana, Eduwa wa mwana chukawa mbelea, hata wajuu wachukawa mbele duwa, Rabbi ghafirli wali walidaya. Ula mwana mshuwa hongu chukawa mbelea mdazae, mbaba eduwa na mdazae, hakai mwana wa mzaze, mbaba humlele haruma malezi ya kisilamu, humlele haruma malezi ya kwele, ura mnyezi mgu, haze mwana ola, halola, haze mwana, mwana ngu ura mnyezi mgu, ya mjuhu ngu mbele mbaba eduwa, yeduwa ilenge huwasili ubo koko mbaye, hata huwasili hata, wahuza wahuza, bismillah mashallah. Ya mungu tumene kaburi laho arawa jenda. Ye mwanaho utimloze mdu mvurabange, utimloze mdu mwanza tobi ya ambi tumloze hirini. Esheleye mbe uileke mwanaho haza wanate na damute na ngendao, shange konto ngezate na gumzaze ugofirlewa. Angalia ne mamadizo. Tumene kaburi laho, tipaka ka subhanallah, alhamdulillah, izula thimu zifanyo, uzambe, shanga vonu kikao nga zutengeza wa kamure kaburi laho. Arugi nguhurongozo, ngurongozo, ngurongozo, nzipia. Mimi dilele hula usengefu. Ukadunia nukanazi, ukanazi malizahu za urumi ya nzipia baka kutuanza urumili ya mnyezi msubahana wa ta'ala. Allah. Babu wa mtu namna ajibu mtu mbaka hotote. Saba ntina mali bu mtu meyoto sadaka nchukafanya. Hamba hototowa ezen kudihonzi yani sadaka. Allah. Husawu utia. Harume konti yao. Ika ngejoka udeblokewa na huu. Hukaburini. Hotovre mnawe ulonzi ya ni sadaka. Yendravu ya mri ya sonzi ya ni joka utamulezi so huyingu wete. Ratimikao kena ungu wa mri ya mbudabaki kena ungu wa mbulezi so sadaka. Hababu mtweka nja hunda za nongo zonzi pia baka. Yemdulonzi ya ni tena umseidiye sadaka. Hababu mtweka nja shina fanzi nongo za pia wa mtu menja hunda. Habahiri tabasum ala waji akhik. Lutufumbari se mwana nyuhu.
Otofumbari sema na nyuhu umtese. Tika umtese huu heze hema lomene mato. Umtese hero huwe na mneni sadaka. Ye nendrongo ya mwisu. Sadaka. Ilizo pia zota wabu uzitumao. Urajisele kaburi lao. Maudu juka uwasini. Sadaka. Allah. Allahu al-azim. Na wanebat lisu. Likaburi nge na miyoka ya ana betu waik. Midoda hutamiv. Ya wuhe namna ura u. Ulona lerji hun duniani da huku salo za timizimbili gaona salo ya kiropa european gaona salo ya kiarabu gaona salo ya kitradisioneli ya gawe na mafuko maili mararu le fuko zima holita meble ya kiropa nzima holita meble ya ki ya kiarabu baada ya hapo hujopa ninga una paya lona laki mode european ngona pala la mode arabu ngona pala ni pia mapanga maili ngona pala ki traditionnel baada ya bonga wena yani ngona ila kulwela kulwar kango virena nainu yani zinogo zangu zinjema alhamdulillah kasofu kwani ngabo joto humarani pia hula baridi ngabo mnahawa mwema yani baridi ja kusona ta joto tuzengu honga hula baridi ngere mao yani masteria bismillah mashallah imna nyumba wange mwema alhamdulillah mwezo hifango ulongo uno yani neema zidon duniani hizo pia ngojo kozirazi hizo pia ngojo kozirazi alafu ha kaburi ngurongoze ardhi ngurongoza ngabo kaya midyo daho tsamivu ngotongo rajisai hojo kahuransi كتو وتوغو ساميزا هونو جوكا هوج بالله العظيم بالله العظيم وذاتاكم ندونغاو مكاتيانو ميزم نمباركيني ميزم نمباركيني ميزم نمباركيني بالله العظيم ميزم نمتكوزينا كاو ذاتكم ندونغاو مكاتيانو نيوندو كاو يعني وندو كاو غني 40 وندو كاو غني 40 وهيا دي 40 وهيا حتى وصل لي ماغون فوكاري ماغون فوكاري ميزانو Wallahi mnyezi mga manzana kama mparisa wadadzahanyu wakora mungu kwa jasho mazinji shauka ufanya pratiki wa mnika ni malezi ya kisilamu wa mnika ni tabia za kisilamu wa walamiri ya imani harume miyo ya hanyuka ya mduka duenga mdu mduka mze jirani mdu swali mdu dhukuru mnyezi mungu mdu fanya jao hato wadadzahu wajo kabalo wanaha wadao wabaisha harume ze tuarekati mbali nabaliliwa kio jumu abuda mnyezi mungu Wadadze wa sawa kwa juma hindi upishe mafundi, wadoro mishe mafundi, wapishia, wafulia, unwana huwa baleni hindi. Hautumele kaburi, ngutungate mwana ya juhi harfunzi maya Qur'ani. Eshele madu kafariki dunia, emwana ola, ezetabu ya jizimu masuni, ngukumrumishi, ngukoboi, harumwe fundi. Ile mwana ya somiswa alfunzima. Ili maudu kemba ndadzo la fariki na mbaba la fariki shele kaburi lahi li jeli ke larje jeli li bulu hai namna ini ya nubaka alhamdulillahi rabbil alamin ema jaleo bismillah bismillah masha Allah wanaudhu billahi min dhalika ema fundizo de zenkaro za haoza wakazabu tajua rawa watujubadaha bada ya wataka wasa wasulundo mzo wazira pasi namna ini ema fundio de mishana ya hawa kaki yao wanyali yao wanaudhu billahi min dhalika ema fundio na rutsihimu bismillah Ndaba kwe, namzabe, namdejei hula basa. Shaula wakati ni wakati. Ula wakati wako utumele kaburi. Shaundo wakati wa utsengele kaburi lao. Lisikema nao. Fundido joka utsongeze mwanaha hoyakane ya ilmu, ya juwe, ya remyezi mungu subuhana wa taala. Ya juwe fatiha maudu kangu swali. Mnyezi mungu alhamdulillah hamidani robbi. Mnyezi mungu anihimidia. Bada ya woi namna ili wanihimidia. Ula mwana wando, ula mwana fulani, mwana fulani, mwana fulani. Na bismillah, mashallah. Mzazego hakim, usango hula ho kaburini. Zetabu zanga zosuliu, mashallah, bismillah, mashallah. Intabili hulala, huonu mzazawa vayangonje, huonu mzazawa nkaruma kheri, huonu mzango furaha, bufenze ndawa, yu kheri. Na umsalia, haurende zema, haurende mdu zema, hasiba mnyezi mungu subuhana wa taala, hau, ufanya nrube kawa wewe, uzifanya mnyezi mungu, zetabu zila zosuli mzazawa, hulala, ntabili, nsoraru, tuna mbaba ahu, tuna mzazawa rukune, nge muema, hapa, nge hano, nge jau, bu mzanga weja, alhamdulillah, rabbalami. Zila nehema. Zilani magazimu masuli. Ya wale kaburi zisali rendeha. Yani, lirendeha. Ardi njema. Baada wale kaburi ngerongo zao sena. Mimi ndo daho la hema kestion. Ujoka uzisiwa. Le kaburi ngaluhambia wena mnainu. Gali nrongo zao bime mnainu. Gali nrongo zao. Gali nrongo zao sonsipi ya ramura mtiti. Heni ya bali ya kalifishwe risala. Gali nrongo zao. Mhunu mido daho bomwana damu uyeshi ujumwe ardhi hiyo mido daho lahema kestyo lahema sail hundo joka uzisi wa yehu tumuje
Hundo naho ni kao joka uzi siweze mali wazutu maduniani no mwendo wako kwa duniani wakati wa haho neze kheri wazuka uzi fanya haina nungu za kheri ni ibada kwa abuda mnyezi mgu ni Qur'an waka isoma neze haina nungu za kheri hunde mahali kango joka uzi siwa nini dao kango joka uzi ngozi wano ze ngozi hundo naho ni joka uzi siwa marrabuk mnyezi mgu wa hondo ili mambaka ya hini yuthabitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit Mwenyezi Mungu ndio thibitisha ni kalima la sibuzi la kweli harumondo kwa muamini wa Mwenyezi Mungu rejelee muone mwandikao wajo thibitisha ile kalima la au rasiru rezaya ranyiru wa mzani inshallah kalima thabit akawi bado ndio kuzisiwa midadahu lahema sa'il midadahu lahema question lilnadahu la hujo kuzisiwa bar rabbuk ya Mungu wa hondo hujo kujibu ikaudu ngenza sibuzi kujibu Sheka kuja dungenza sibuzi kuna uchivu. Na mwanao henamna lwa makhasara. Lewe inu korona haja. Bahi. Ngasinahamu na huzuni rihondo pia. Rihondo. Rinjahamu. Rinjahuzuni. Mabade. Riparachama. Yesa barindi kwezi. Ganyi waharane korona. Ganyi katide korona. Dimashuhudu ya tufanshi. Ni mashuhuri. Wanoto ya mwezi nyikumbi, wanoto uloza, wanoto kazemi haruma, wanoto pezembeye, wanoto majaliho, wanoto majaliho. Izwe li zatsonga na njahamu. Kartina hamu he korona, wali wahaja kainu mbuda mnyezi mga remao, rejana tauba. Anupia mafundi kamu mbadua. Yewe kuna jomba duwa. Kamdromela duwa. Yewe kuna ujousu wale masombe, wabele ulemengu duwa. Nosila wukutu yesha mulemengu enshi. Sha ye problemu loni ye hamu loni ne huzuru loni yo de mashuhuri burto kasemi haruma burto lozoana burto libe mabeya urfanya jao sheheji kornai je heji balo roko jona heji kapati mndanja hamu na huzuni ka leda hula mnyezi mvu kalnaka uhejiwa ye ardi yitukufu kasnaka urarilwa ni mihajaji ni mihaji Kaba timdu lona hamu kaya wanu, ngasina hamu wana kwa tuwe na shioni wa sume dini. Ngasina hamu wana bakshumundani, bakshumundani watu udungo milewo wazunguli. Kaba timdu, yani, na mangalia kama mnyezi mga simesilamu, shari masinama kwa bolewe. Yani ila malarjoka uwaswi, lijoka na razusi, waleo, rezivali ngo pia. Yani kutura mnyezi mungu watumile kaburi lahu, lijoka na razusiwa, wangalowa katena mnaulio, Kutura mnyezi mgu wa usawa kati wangalie mwana henamla thumiede. Kutuwa unakawa na tangamiza malika dozi nji njienda heji, njienda umda, njienda fanjao. Na niprofitana mwe korona inuizi malindo nizo nzi undao nifanye ekonomi. Ekae korona inuizi ya enrungu ya mwadoje fanya umda. Banga wa mitango minji na njikumbi nji njienda muda mahamili. Ngarata honga mchukota mahamili jau kajenda haa. Yabo ya mitango na itanga pira katalo leze mjombara leze jawo. Mitango yongi yo bloke pia. Shaka batimu lona hikma ukaya. Wanu maulu kaya korona ibula. Mitango na renga mitango mili harumwa mwaha. Bada yabo korona hazi ya kabatimu unidahoni. Na niprofite nrenge mitango mzima vanu nafanya omra. Maulu le kaburila hangu. Linambia kahewe. He mwanadamu lonza ni wawe ndao. Mimi dodahu la hema kestion ujoka uzisi wa marrobok. Mwenyezi Mungu hondo ndo Mwenyezi Mungu afarudishe hajj ndo Mwenyezi Mungu yahujaala na umra ndo Mwenyezi Mungu hujaalia msihiri ndo Mwenyezi Mungu hujaalia Qur'an bishashaho ndo Mwenyezi Mungu hujaala kama mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile nrume de mtume wa mwiso yahujaalia kal kaaba de kibla ya haho kutuswali wa wasif kibla nusiku ngo ta kuswala kutenda hajj na umra nango na mali shango behondo mu hajj ndajale chakutu na pia tuka ya raili hudufadingo mnyezi mgu zila ufanyaza dunia kasita faida kusita faida haka kutujisikini ya iruho ya haho kutujisikini ya zingu za haho ukaburi ni huna umuharumangu juka uransi shenge hutende hukazoe haji mihaji so mnyezi msubahana watala huvayengu njewe ila ngeo ujufanyaza dunia hutendeza zila huendao Hawenge, ezi nkandu njema ulo nizo, uzitomo valizini, utoma biruani, hudo zivando hudo jumani, no misirini, oswali ya dhuhuri ni nkandu njema, shahu zirante mkotongo zivayarmwe edunia.
zivaye maudu kando zisiwaze mali wa ituma duniani na akhi ewe ituma duniani huzuru miyanchi ngojo kwa useze mvuzao, ngojo kwa useze mvuzao, ngojo kwa zipia zipia wanama kajoko zisiwa na maslamu yani lekaguli nga joko urambiha ina mnainu subhanallah mide neda hola majito mide neda hola heze nyoha ana beitul hayat mide neda hola heze nyoha kwezi wamtambaza kojo wemalisaji wewe jau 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 ha wewe nkudizi jau kutanda uzi uyele utoze nkudi hizo watanya mrume kutanda uyele zinkudiza uzi kutanda uyele kisilamu shama fiti pia zinazo pia ah kaburi ngurongozo hewe miezi ngamba kakaze nkudi zao zija zihisa yela uswali hewe wewe mdamla kaya ikemrumaho tanya naye yela uswali waurenge nguu, urenge maguo na mbuonzi utonyi leni, majikatuwa swili, hewe. Ukasema ufashe tuani, yao haramu, hewe, eshelehu endao. Eshelehu mwendo mwiyo endao kumwana mshuhangu, ze mguo, ze jipomfubizo, hena mnawezi fibazaho, wazigwe hena mneno, damo tsongo wano msipia, hewe, eshelele kaburi. Kaburi mwa ambiyo kamido daho, lanyoha. Yeshele ya bumwana mshuangu bumdadza hangu mrikao uo kutujirambu wakadi ngwe ngaona sheo we mrujausha ngo samizo ngo buo hula na hunu kuri miezi mungu haba ntivaya wala mnabodi ntivaya ntuma baka yu kasi yatu na hari yatu wavaya shangondo wazi shabun salamodi yeshele ya bele kaburi ngaluhu ngalu ambuka midodaho la heze nyoha mido da hula heze nyoha. Eshelea. Vanuweze vingi zo zinji na nkaze gora. Eshelea bezo mtume haramisha. Vanunga mina nyile fubi. Nathimu nifanyi nyile zike nguu. Zekaza nguu. Zekaza zekara stiki. Rekaja mtume habaka yu haramu. Hosu wasilisha manu. Ewe. Eshelea utujofare mwizo. Vokaburi niho. Beshe upulwazo. Kovo. Shokaburi niho jesuwazo. Shenge minda mjajom puwazo. Hajujuhani hizo. Jemba bam komori hamba kaya he mwane izo haramu inafanya kisida hafariki dunia mbababa kamtimbu huwe nizo na mumzihe nizo yazibale ushaidu hamyezi msubahana mwata bati mharamisha asa simambia kazirenda ha eshelea medu ni yae nunga hisao ne kutoka tujoka upwarwa nungamani zile likaburi ngeri parao mbaba kaya anabitul hayat midodahu laheze nyoha leo kawali laruku niwoneze nyoha kutusi uha leo dawa ni hao kato na mnanyu hamtiteli ngutusi uwa. Inyo na mbeze mjia. Kutusi uwa. Uwenda huonze ngo pwema ni wono nyu hango tongo rezembiyo. Uhamnazi wono nyu hango tongo usaruho sibonsi. Ngo pani ngo pio tona mnahitu wa nyuhaja. Uya ushangaze na mnango usobonsi. Homishana ni kutuhenda. Paka wajema speri, wajanga liye, watemalala, wafanyejao. Waparo wandu wajia wabaleze, wana zuma teula, waitowe, parasari towa. Iko limu itoa kama sasa tena. Yonda unduni ya. Le kaburinga rambi yao he namna inu mido daho la he ya la he zenyo subhanallah mido daho la he zeshendeya zile kao ekazu kazama nyo he lini nge tongo ngwe shaya zo mahanini mido daho la he ze skorpion ikao ka skorpion hureme ngo tongo juhamu haufarkidune sumila yunjia le kaburinga rambi yao he namna inu bomrikawe maji yao haramisha maji ya evia kutanza maji ya veshe maji yao bier ni alkohol noms mbal habu fatamna paraki haram hata waunuka mnu waunuka haram bofu hata mnamsi sula wafura mnamsi gomza haram hakanga zimenyawe isu ya iha ramanamisha nisi haram fatawa ya tolo haruma mujama walbuhuthu islamiyat al-azharia na fatawa ya tolwa ni sheshe nkitwi mashema huu waeza ni masho nsepeba kayo haram haina mbadu kao nge dhuruwe zungwa za mwanadamu lakad khalakna linsana fi ahsani takwim hakika rumbu mwanadamu muumbu wa pangihanro yani humbwa na majava java mema humbwa na roho njema humbwa na hanywa njema na mahanka ya mema na mbuwa njema na tiyo njema ujango vuro msi ngo minyoma la nsepeya na mjizimu subahana wa taala kajahumbe idoro
Banda ya watena muhe manyu humba na manyu mema ujawara gima para kimo tongo tia homenye manyu ya rdeha madu na kusujo urongo wa hunupe hudwa mnyezi gubala vushebi na hunumanya menye hapia hununku humenye mahanka utasunizi tunanipia ni mnyezi msubuhana watala ujialia ujadunia bahimsi haram hata basainu ngokazi waka ngoto kanseri ngo mwenye marumbo getungu zuma nda mdu me katuka mdu me getungu zao mdu mshika tuzaye getungu zao ngo zinya tuzi haram yani ndo kwa madizo ne jamandizo ngwa buka hewe masa manda yao tia titreke baba boka burini zina ngozo pia ngojo kani soli bazo kaburini yengo joko baka kishanro kadonga kaburini mahaminga wallahi lulele studio zero lahama dunia kamili yenge kujua kango joko fanya mahakumu kaburini bada wojo baithiwa sha kutujua ngojo kofanya mahaminga kaburini hababi rasul wanza na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wakati usangu ndao na ukurubia ngasina ilera na kaa 14 na mjoko wana dengu wana damu dinguwe waandiswa lemewa neza rongasa harumwele kaburi ni ardhi ya Mwenyezi Mungu irongo zao hula wale malaho ikao joko wanda raya hunde Mwenyezi Mungu jahiliya like mungoniwa joko wanda malaho wa yani raudhata min riyadhil janna Allahumma amin Allahumma amin mido dahola heze shendeya mido dahola heze skorpion mido dahola he haina mabibi hatar ngaho kaburi ngandawa haida tabaka ana baiti lahotush mido dahola nyora aa wakati njuka wanda longo joko kana nyoro kaburi ni hula wandangu wabujua rangezi malizahu watamalaki warengwano wa shaho wa walola warengo wanaho wa walola warengezi malizahu wazirithi warengeni barokanio wa ngodonio nesha simishauti na washibali ya ngodonisho ulade mwana wa fulani maskini ni mwana wa fulani nguleo ya chukaka leo ya mbizwa mlevi ulade mwana fulani ya chukaka lewe wadzano wa levi ulade mwana fulani gejawi yani ngomle ulade mwana fulani mdadzahi maskini shakem zaadze humdunzi za amali njema humtashioni hasomo humunisa mnyezi mungu nisa pie mwana laja mungu haso mnyezi mungu ya mferi ya hakatu Sheka upoteleze mwanao. Ila amana wanikiwa. Ranzumbani yanji ya tajaro. Ila amana. Eka humpoteleze amana iyo. Bahiwa kaburinuli. Yoka makini bakuna usamira ni Mwenyezi Mungu subahana wa ta'ala. Ila marahima Allah. Bali rahima Mwenyezi Mungu njiji. Rahima Mwenyezi Mungu njiji. Mkalikanu ya amana. Narileleno shaleo kaburini. Bawallahi kabati nungu wajuko rifaidisha. Isweza nungu wajizu wana maslamu. Yani. Nungu ndarubasi. Ndongonda rutengwa jitukufu mdedunga wa haruma imajali sila ilmu wa dhikri. Ndongonda rutu. Mnyezi Mungu jubariki mwananyasi mwenyebwe pajino. Mnyezi Mungu jubariki nwandukawa ungwa itingeli yao hakuu na wali yasungu kakandu daula hao. Mnyezi Mungu jubariki ni ba zenea mazinu nga razi hundawa sotipa inshallah wa ta'ala rabba amina. Mnyezi Mungu jani zithabu zinu ziwasuila harumi mizaniya hatu rawaibuwa rani mdedunga wa inshallah wa ta'ala. Mungu mwaze rongo. Jukoba kisha mwanadamu dunia ndongonda rubasi. Alwaladu swale. Yadu olahu. Ni mwanamwema. Timwema suraya. Timwema wasiungu. Timwema wakabila. Alwaladu swale. Yadu olahu. Ni mwanamwema. Wa malezi. Wa dini. Wa akhlak na bubajema. Ujo mnyezi mungu umro. Ujo mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam udungizo janisu. Ya lojuma uwambele wa mzaidu wa. Bishi kajanza. Chini wakati ya romu honu wa uposhoni ya nikamaskin. Engem babaho na mdadzao kwa jahuzaya. Kuyajo fanya hazi. Uhuliwa utowe. Lahini wakati tamyezi mungu. Mdadzao na mbabaho lukabu ni mbayao ni jao. Kwa hundao zetabuzimu. Bishi kujatenia. Shahulufa nya amali njema mnyezi mkajivanizo ingemba baho na mdadzao kwa jahuza izuni zidamu za waja duniani alwala do swale ya mara kamtumaka usinda kuka na mtunde mimea ya hanyu malamu hansiu na mtunde maridamu hanyu endao na mtundo wana na mnini pia akairi ishwane shiwa alo izima joka ufaidisha hamwele kaburi la hao ikawo joka uyenshi Hamwele kaburi ilo kutunjwa ntudai mujuka wenda. Sheka wende kutunjwa ntudai mujuka uro kaburi ni iho. Alwala dhu nswale ya dhu ala. Mwana mwema ikangu juka wala mizimu subhanahu wa ta'ala.
Yede manakaye ndrogo zando la ndrogo za wana na jau. Zi mtume sallallahu alayhi wa sallam ane Kur'ani ni mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ipanga yuende valuer nzima yu kubaki shahari mwende kaburi mwende valuer. Yu kubaki shahari mwende mwende kaburini. Alwaladun sala. Kajama alwaladun lghani. Kajama de waladun bogos. No. Kajama de alwaladi ya ni mwende manamwende mwende taifini. No. Uswala. Ujua Mungu, Mungu, ujua mtume na kudugeza mtume janisu. Zi bismillah, mashallah, washash. Mwana mwema basa ulio, ni mwana ulona suranjema, ni mwana ulona taratibu za maisha, ni mwana mwema. Alwala dhuswa, ni mwana uromyezi Mungu, ujua mnyezi Mungu, uromyezi Mungu. Ule joko nrafaili, inshallah. Ni mawazaya, na mshukuri mnyezi Mungu, subhanahu wa ta'ala. Naomba alhamdulillah, rabbil alamin. Ekauza wanawararu, wanawane, wanaopia, wajusume Qur'ana mnyezi Mungu, alhamdulillah. Ekauza wanao pia ushindi watashieni wasome Qur'an wasomana wasomezi ungo je torah ba alhamdulillah rabbil alamin wa dunzanzi yanje mahata wa parambaizi kwamba kazizo haramu zizo halal wajua babosa kwedhi maya ya bas beshe ngwale wao lazimu waambie tena ka hewane nyito maya hangu maungu namnirendo nai shana mkimakini baka mnirendo nai mjoli batena mnyezi mko na pardoneni ekomdrati jaba babosa wangamiza le usawu jangamiza wewe wakabuli ni haa. Waladhi nswale. Mwana kwa wenjo kafanya kuha ulula na uzaya. Haka ujaka. Ijongu senze wanawai ili wararuane. Kukwa nivumbuwa. Ijongu senze wanawati sana mfukare. Waili wararuane vumbuwe. Harumo warabu warumu nye zimu. Kala vumbuwe mifano. Hama nsimbili. Razienshi. Suria. Biladhi shami. Kama mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hai vumbuwandu. Hai suifu. Hai ubeladua. Sibah mnyezi subhanahu wa ta'ala haambia alladhi barakna hawla wakati mnyezi subhanahu wa ta'ala subhana alladhi asra bi'abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi yani ikaw barakna hawla ibarikishi wa walukaribune wazingizehu malaniyuhu mnyezi mungu hawatna baraka biladhi sham bahi henam yonda mwen yonda mbiyo yakani mwanda mzima ya sumidi na mnyezi subhanahu wa ta'ala. Yakani mwana mzima usumedi na mnyezi Mungu subuhana wa ta'ala. Ili ya jiamrithi. Ngabu kiso ya jira harumweza siya sharabu. Mbabaha za wana. Watimizi ema hele janze mwono. Yatimizi. Halafu mbaba wala wanawala watashioni. Wanawala usomu wasomwe ilmi. Lezini likuli za heza. Za ustarabu zinu. Usume siyansi. Usume jau. Lezini likuli. Bada wao atia wala sumeji walange engineeri, walange wa petroli, wa gashi, walange wala ndo kuzanvio, piloti wala, wala tajirimu huu, wala jau. Hajaele mwana hemzima ye mtita baka wewe ngo sumeji na mnyezi subhanahu wa ta'ala. Namu, haba wewe nga mubeo haruma, yeli kweli mkuu, ndo asome. Yeli kweli kuda hidi abale Qur'ani, sato Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bawa ndo sume di nkwesi. Ngaliye, waka utumele kaburi, hakajwa wanahangu pewa somo, shawanu kwa jumye zimu, abuungu jumye zimu, wala kwa jumye zimu, shabaka wanu, wasawadungu, plus wadunga, wasawadungu, ye dunia, wei petrol, wagash, wakatina joka usolo wa mye zimu, ujo karamali gashi la ujumato timba huzemu yu. Wei ndo kwa zamvio, ngudu kwa zamvio, ekaye utajirikani, ngutongo libu, wakati enveju hao, mapesa katilu hao. Ikansi haa hane, bada abu usolo wa kashkash. Woyenge naja abonga bonrogo zinji chokojira wenge tajiri yemali ya jumkisha mali ya kiharamu jumkisha ya dhulumu jumkisha jao jumkisha kwa kwali dhukuru hata shaba wewe ngamanzo smedina mnyezi subhanahu wa ta'ala e mwana aka dunakaungu yengwa baba kaungu smedini hamsomese dini ya Mungu zamvu hasomedini Mungu hata arende hashekh wadini bayo katim babaji londundu hazi zenogozi mshindao hula na hunu. Yunde kama nemzi mange piloti ngehula ulange tajrimu nge ngeha mazensi mkuu ulange japia watambale ne pia she wakati ulasmedin hashila kama no aljannati tahta akdami alummahat ajaka ebebe ngosi moyo wa mahari ho wa mzayani baada ya hadis na bakaya yeriwa ya mnyezi subhanahu wa ta'ala ngaruma ridha ya ho mzayani bismillah mashallah hadis na jaka mnyezi subhanahu wa ta'ala amrisha mabudie ya ndo mzazema bismillah mashallah. Imanawo la kajarati mkajabadi mkumbaba hai na mdaza. Kajabadi mkumbaba hai katuhu.
Omalalio pi hashelem baba ya baba hangu hareje mbaka weje yamsubushie yamangalie yamfanyaje yamfanyaje pia chango joka bala mdu asumadi ni yoni akade mdu tsindo da honi mashallah wodo koni kweze eze zenkanzi za nambuha wodo koni kwe mavehele ola usumedi ndo da honi ha yojula hani hashale kwa fumru hawa mbu ndambiziwa ha hawa ngatwa ngwa shahidi kwa problem ile katukuparo ha hawa mbu ndazugula ndo katukuparo sheza dunga pia tsona kamdu tsindo yonele sansa da mika mdu asumadi ha mike bakante do vanshina Bismillah. Yule ki kiatu. Ula ulune kuna nyezi mguru mdharao. Ula ulune shoshanda jale ya. Shoshanda jale na shibikwezi. De mvinyo ne jau ne ulevi. Wadu kuhu itara mlele mwana de mwana. Shawala wasumedi ni ajoka waini. Ajoka wadu jifahima utu wakia mwakabureni. Wadu kama lishitile tindu. Mizuna rikipwenesha inshallah. Mwana wala wanama maislamu. Hasibala ngojiwa tuangala mbaba na mdadzahe. Ngojiwa tuangala mbaba wala nutukuza na mfanyeja mfanyjao. Shambaba hajoka mbusu mwadini wakatuwe kasimwinji. Chamka zaruka mfanyele maisha ya hati pia ikao mdumshe ya mtesha mdumshe mbiza nae ili ya some ya kene jau yo mkubarika ajiyo ya kanemwa na mbizina mdumshe ya duma surufia ya sume dini ya sume jas kama tabiabi ye mwanae yuta uwe mwanadu kama tabiabi ni yati orianta mwenza runga yu sika reje babi yu no wazungu bismillah mashallah wazungu ujua babi yu halafu hareje bahiwa reje Yahundam baba halo kaya lohula. Yaremeze telefoni ya paro wananya. Mbabange mwade, mbabange mtutu. Mimi nga marumwe ya mviyonga mwendo kweza. Mbabange mwade mtutu. Wala hundu kreponduwe ringizo. Wala kukashi ningutimbo. Wala ngehula. Ida undabala. Babare meja nisola baka zilde makusada ya hangu. Naka utashiyonu semedi na mnyezi msubahana watala. Uidunge, ntiparana ibu usiku jalewa. Kawa ngo jwa mnyezi mungu, ngo jwa mnyezi mungu hakuu. Wala ngo jwa mnyezi mungu ishe dunia. Iwabaya mfia, wewe ngo jwa mnyezi mungu. Ye dunia ngo yono kangi yonkuli hozo ni mawe. Kutuyo na rongo hozo nspia. Ile mana wakati vanlewa inu. Mwanani sumajabaka amushukurio. Ambuso mhoneli na musumbaba kamjesa ujeza kheri mbaba. Mnyundu nzinza ilima njaka welewa. Baya mnyezi mungu jotukuza, mnyezi mungu namna wani vazasiri, namna wani sitiri vana ngalele. Dina Allah, dida mnyezi mungu subahana wa ta'ala. Watu mwele kaburi lahi hunduniani, araye jenda, ya mwanangu mrehemu, alwaladu nsale. Mwana mwema udoka, udojuka wangu, udojuka wa sheleya mnyezi mungu subahana wa ta'ala. Alwaladu nsale, ya dhuala. Awa ilmun, yantafi ubehi. Ilmu, ikaw nge namdadi. Wisoma hamnyezi mungu subahana wa ta'ala ngurumi hamnyezi mungu subahana wa ta'ala yantafi wa bih ya ilmu ila wisoma nga faida nge tsanga zao nge tsanga yao malana nsipi ya wisoma jamada zinu hindi juko faidi shama ulu cha kiyama juko faidi shu kaburini bismillah mashallah ila milango ya hutunga urehemlo kaburini hao yede nungu ikawa wangu ibodingo wana mama islamu wa zanfu Muhammad sallallahu alaihi wasallam dingwe nga sina ilera na dakika 26 Na singa sa haruma, ardhi nge rongo zao, haruma ho mwesho wa kibinadamu. Wa nama masila mwanza mfu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Raha karjaja na hadithi nzima nge mfu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shanga sa haruma li ardhi he namna irongo zao na aya razisu mabanu kullu manala iha thani. Wa yabu kawajwa bika dhul jalal kram. Ni aya ya mwando ili yuhar mansura tekaf ya kawonisa. Isakaratul mauti. Ha? Wakati joka huu jahiri. Bilhaki dhal kama kunta mihu tahidi. Bahi wanama masidama za Muhammad sallallahu alaihi wasallam le kaburi nga wa firiswa hadithi ya rengwa ni hani maula Uthman ka maula sayyidina Uthman bin Affan radhi za mjezi mnazimendele amba kana Uthman idha waqafa ala qabrin baka hatta yabulla Allah sayyidina Uthman dhunurain imam sayyidina Uthman dhunurain hili sayyidina Uthman huwa ihalulu wana wa mtu mwaili Hale mwanamtume baada ya mwanamtume la mlola hafariki dunia mtume hambizane mwanae wabili hawa la hambizane kadu wabili hafariki dunia mtume baka wallahi ya Uthman ingezi kana wararu njeka tumbizane ya Uthman ingezi kana wararu na Fatima Allah sidali ingezi kana wararu njeka tumbizane ya Uthman dhunurain Uthmani kao haloleze nurumbili za mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam duwanahe wayili wa mtu Muhammad sallallahu ikao Sayyidina Uthman mfume yumwa ni laha ya kuhakua kwa nasuwa nsipu ya bakari Sayyidina Uthman ye malaika waliyoho winguni wumwa ni laha ya Sayyidina Uthman mungu anumansi kumtume sallallahu alaihi wasallam hakanti Abu Bakr Siddiq hanjia mtume hakanti namna ni kaja deplas hakanti hanjia mrongoza
Sayyidina Umar hanjuda na mtume akaanza mrongoza aka Sayyidina Umar e mwanahe alwan Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr mwanahe alwan Muhammad sallallahu alaihi wasallam gali mahabba ya karawan ruwao baada yao Sayyidina Uthman halolo wana wa mtume owaili walafu afak dunia nizungana mrehem wabili afak dunia nizungana mrehem wamzan wanspia alhamdulillah baada yao hili baada Sayyidina Uthman ya ramu mwango Yosaka yewe na baka Sayyidina Uthman mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajua harengezeshe koi harengeze ngu hakase na mnainu walangu amgale na mnainu baada ya jala mrongoza ida zae ambe ya Rasulullah Abubakar Siddiq ajaba kujirengeze na mnainu Sayyidina Umar ajaba kujirengeze na mnainu Sayyidina Uthman ajaba ka wallahi Sayyidina Uthman dhunnuraini ya malaika mnyesi subhanahu wa ta'ala wamwani lahaya kujaba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bahi Sayyidina Uthman dhunnuraini Mungu nmausi ku Sayyidina Uthman dhunnuraini Hahimi haruma kaburi Lila kaburi jokana ralinjie Haina mzimadasi Ikao ngari yawale kaburi ilo na ujitakabari Na urenda nai na uhansu na ufedhehi Sayyidina Uthman hahimi haruma kaburi Ika hahimi haruma kaburi la mzimahai maislamu Yolila hatazi yolile matozi yonji harmeze ndevuzai e matozi ngare mawe namne na tasamwe ndevuzai ndevuzinje namna inu zendevunga data zisanganyi hama pamba hama ubamba wohola maji hauzi siwa faqila lahu tudhkaru aljanna wan naru fala tabqi ya Uthman Wewe utovumbuliwa utoshelezwa mro wa jahannama hoshelezwa yembe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala we kulili ya Sayyidina Uthman Halafu wewe unene kaburingo tsongoje maswalila na ngo shelezwa mro jahannama kwa uvisa ngawe jao ngawe jahannama ngawe hutama ngawe sakar ngawe sa'iri ngawe jao we kulili Wesha zembe wa mnyezi mungu kayo njema inja kuja parolila. Shao jaru makaburi ya madalini wa Sayyidina Uthman. Woto kwa ujuma ulila ngulata zende vuzahu wa ziloama. Ya Sayyidina Uthman. Zi asira na ziloani hili kwezi. Sayyidina Uthman idhul nurain. Fakal. Inna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Hakika ya nrume ya mnyezi mungu subuhanahu wa ta'ala. Ntrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mhambo kaya. Inna alqabara. حقيقة الكبور أول منزل من منازل الآخرة هم بلند لده لا ما دو مغنى ملده لا ما دو لا ما ندام لآخرة فإن نجا منه فما بعده أيسر منه هاي نمركاو هفوكو هرمو الكبوريلو ياويزا دونغا يابنا جوكا نيام سيدنا عثمان بن عفان خليفة المسلمين أمير وخليفة مسلم يا أبو شروين بيبو يا أبو غلموان رمانو وسلم يا لولو وانا ومتومي صلى الله عليه وسلم يا ملائكة وكمون لهاية يا كولي لها بكايا حكيك لكابوري لندو ده لماندو لهي أخير Eke kaburi, eke mauti hujili ya ufarki dunia, ya weleka abu akhira humilia. Londi li dahu la mandu. Bahi kawvuku. Eka uvuku harumane kaburi hilo. Lele kaburi li rongo za uranzi wa katrani sabanu. Bahi mdi zadunga yao. Zadunga yao. Zo kanyangu. Wa illam yanshi. Wa illa myanju ekemru uo kajavuka. Harumane kama shereka rabaka le kabura baka mido daho la hema kestio. Mido daho la ouzisa. Ujoka uzisiwa. Eka mwanadamu kajavuka harumane majabu yao ya jukosuma sula kajavuka. Bayo Sayyidina Uthman guna behena nainu. Eka kajavuka harumane daho ilo kajavuka. Fama badahu ashadu minu. Eza dunga yabu ngazo kanziro. Araha nizo ya zuhunduka buri ni huo. Subhanallah. Selaba hiri. Hamba hame ya nrume ya mnyezi mgu subhanahu wa ta'ala. Njaparo wona.
Mamvari tsoka yonzi pia. Yenzaitiso. Yatendale kaburi. Allah. Hadithi ya rengwa ni. Ilo rawahu telmidhiyu. Hadithun hasan. Allah akbar. Na mangalia wanama maislamu wanzantu Muhammad sallallahu sallamu. Usaidna Uthman haka ulila. Hamba linda leda hula mwando. La mwanadamu. Ila etapu ya mwando saibiri. Etapu ya bilija. Usahu angisa mwanda mwanda hula hukwezi. Ye huli undundro. Allah alhamdulillah. Huli undunai. Kodon kodo. Sharibaidi. Khairun karib. Wala wangazija. Wala wakumori. Bada yabo. Likaburinga luhami yawe na mnainu. Sinyangu. Mido da ho lenzanyora. Ngojo kana nyora yu hata. Amanzo nyora, amanzo jine. Ngoni swa uvundo na nyongwe. No ne maji humra jana. Kaburi nguwambe na nain. Ana baiti ljo. Mido da ho lenzanzaya. Wanama maislamu wanzana mtu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ngarjo na naharimwa makati ya jao. Wanza miezi mgu subuhana wa ta'ala. Hawona kaya umla wa dunia ni sinyangu. Sipa fasili. L'amour, c'est pas facile. Sinyangu, nous avons kubali tauba, et nous avons fait le na mwema kati ya jao, badi nguenga sina ilera na kika mengo miraru, na ne, ne wasaya mwanza wadunge mafundi wananyasi, mafundi watu wadunge, wahisi, waunde babisena, inshallah. Narjona na inshallah, utala rabbal amina, maudu hanza hamyezi msubahana wa ta'ala, kangas namu, karjaf, aruma ili rashahatu, inshallah, eventuere, inshallah, utala rabbal amina, Haulunga na haruma umlawo roho sinyangu. Nyezi mnarewe tauba. Yare kufirleye insha Allah. Na mlali haunro. Na muyenshi haunro. Ngarujo na nakhiri. Ohanza mnyezi mngu. Beka na zimshindaho. Nyezi mnarehemu wa rizaya. Nuwaza wa rizaya walu hakim. Romain Roshen. Nyezi mga mrehmileni. Owa mzayani. Romain Roshen. Nyezi mga rehemu. Haini mrika wafiwa ni mbabahe. Hawafa ni mdazahe. Hawafa ni fundiwahe. Haufanzi pia. Nyezi mwarehemu wananyasi mamu'minina wal mu'minati. Wal muslimina wal muslimati. Walunamunu wa farki dunia. Nyezi mwa jihali hani wananyasi ularu wa mshiba. Hau ya lwa matanga. Nyezi mwa ya jihali. Bado mshiba uo. Nyezi mwa ya mbulie khairi. Ya mbulie baraka. Ya mbulie umro. Na nafasi. Na wanawe nji insha Allah ta'ala ya rabbal amin. Hanyo nsi pia. Narabi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nyezi mwarehemu wananyasi wa fahe corona. Nyezi mgarehemu wafumasahid. Nyezi mgarehemu wananyasi waritende ya waloiho. Nyezi mgu na warehemu walazi wajema. Nyezi mgajalie haina mbrikao. Ngena mziwaha ya farki dunia hau mananya farki dunia. Nyezi mgarehemu wansipia. Nyezi mgarehemu sumwema. Arebeli kalibati thabiti kanda dunia na bila ila illa Allah Muhammad Rasulullah. Nyezi mgaruzuke wana harirajafa. Wanekao kwa nauka jalaha tusha wanekao mwajuru mshamidin. Waduri rehemu amadi namna rehemu warizaya. Insha Allah ta'ala ya rabbal alamin hali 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 irjuhena namkeha unro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ana wa la taj'alna mimman istahwathu ash-shayatin fashawalathu bid-dunya 'anid-din fa'asbaha min an-nadimin وفي الآخرة من الخاسرين اللهم اجعل القرآن لقلوبنا ضياء ولأسقامنا دواء ولأبصارنا جلاء ولذنوبنا ممحصا وعن النار مخلصا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار يا ذا الجلال والإكرام اللهم اجعل ختمتنا هذه ختمة طيبة خالصة مقبولة مباركة على من قرأها وسمعها وأمن على دعائها اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد
وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى أنت الملك لا شريك لك والفرد لا ند لك كل شيء هالك إلا وجهك لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك تطاع فتشكر وتعصى فتغفر أقرب شهيد وأدنى حفيظ حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال القلوب لك مفضية والسر عندك علانية الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والأمر ما قضيت الخلق خلقك والعباد عبيدك وأنت الله الرؤوف الرحيم يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر ويعلم مثاقيل الجبال ومكاييل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار ولا توارى منه سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعره ولا جبل ما في وعره يا من أظهر الجميل وستر القبيح يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة.